Kenya imeshinda medali ya kwanza ya dhahabu katika mashindano ya bara Afrika baada ya kushinda mashindano ya kutembea kilomita 20 kwa upande wa kina dada. Ngii alitwaa ubingwa huku mwenzake Jerono Kemboi akishinda nishani ya shaba katika shindano hilo. Kwa upande wa wanaume Gathimba alishinda fedha baada ya kumaliza katika nafasi ya pili. Wakenya wengine watashiriki kwenye fainali tano za riadha baada ya leo jioni. Bingwa wa dunia wa mbio za mita 800 Mary Mora atashiriki fainali ya mbio za mita 400. Mora alifuzu fainali baada ya kutoa ubingwa kwenye nusu fainali ya pili siku ya Jumanne. Alex Ngeno na Aaron Kimeningwa watashiriki mbio za mita 800 wanaume. Fainali nyingine inangojewa kwa hamu ni mbio za mita 3000 kuruka viunze na maji.